mi uwanga naringana cheers cheke vene mihadarati me kufuti down mbele ya umati corruption fornication na dadari. Niaje niaje. Poa sana man. Yeah. GG. In the house ni Remnant. Yes. Tuko na Kadema Luis Wilson. AKA if you know them just here the cool. Wagwan. The shortest rapper with the longest story to tell. Apo sawa. Pale kwa teni au sio? Sure sure. Yeah yeah. Na tuko on What Up Christian Hip Hop Show. Yes. Only on Icon Radio. Yeah, your yeah. Number one entertainment plug. Kabisa. Yeah. Kade nakuliza. Unaweza kumsimamia pasi wako anapokosa? Ndio. Hii kwanza ni kitu lazima tufanye because unapatanga salvation is a 24-hour yeah. Thing. Okay. So saying no, venye mekosea ni kitu lazima tufanye. Na imeandikwa kwa Biblia? Ndio. Imeandikwa kwa Biblia? Imeandikwa kwa Biblia. Okay. Ndio. Na tupatia tu example tu moja mm-hmm. ya pale ambapo pengine ungemkosoa. Najua as a preacher or a pastor, yeah. kazi yake ni kufeed na kulead watu. Uh-huh. So ile time, yeye hafanyi hivo, yeah. ni kumaanisha anakosea. So nitastand na nimuambia, hey, ni aje, hapa unakosea. For example, nikiona yeah. pasia na kula kondo. Yes. Ame impregnate mse, yeah. anafanya stories za corruption, yeah. anaibia wase, yeah. ame kubali vitu zenye zifai kwa church. Yes. Nitasema no to that and I'll condemn the act. Apo sawa, apo mm. nakubaliana na wewe. Yeah. Na utawahisi wenzako ama the other congregants vipi kuhusu mm-hmm. jambo kama hili. Tunaambiwa kawa Kristo, tunafaa kufight for righteousness and holiness. Yes. So sisi kawa Kristo, the first thing enye si tunafaa kuwa tukiwakia ni hiyo. Yes. Na anytime unaona like wasea wafanyi hivo. Yeah. Unafaa kuwa condemn not only the pastor but even the congregation. So yes. congregation tumepatiwa the manuscript na God, the Ten Commandments ndio tunafaa kufuata. Anytime msia na idolize the pastor na mwambia you shall not have any other God but ule mwenye ako nini. Yes. Anytime msia nafanya ana elevate pastor kwa level yenye ni ya God, a small g, unamwambia God amesema tusikakuwe na tusikatengeneze sanamu ama kuinamia vitu zingine, unaona. Yeah. Ama ile time unaona wasee wanakoseana na kufanya vitu mbaya, you say no to that na una advocate for what ina bring values kwa even the church and the world around us. Sure, sure. Yes. Apo sawa. Mm. Na watu wanaweza kukupata wapi kwa mtandao? Unaweza nipata pale hivyo kwa Kademan Wilson on Facebook, Kademan Wilson kwa YouTube, Kademan Wilson kwa Icon Radio pia unaweza nipata, yeah. na IG pia. Okay. Yes. Verse of the day yenye ungetuachia. Verse of the day mazina kuangana hivi verse moja inaitwa Hosea 10 top inasema it is time to seek yeah. the Lord until he comes. Until he comes. Yeah. Apo sawa. Yes. Yeah. Na ni kwa hayo. Mm-hmm. Asante sana mimi.